Karibuni kwa somo la mtandaoni, shughuli za Kiswahili, gredi ya tatu. Leo tunataka kuongea juu ya soko. Sokoni ni wapi? Sokoni ni mahali ambapo kuuza na kununua kwa bidhaa kufanyika. Sawa mwanafunzi, ushawaenda sokoni? Ulinunua nini ukiwa sokoni? Kwa hivyo, ukienda sokoni, unanunua vitu na unanunua kwa mnunuzi. Na wewe ni mnunuzi, unanunua kwa muuzaji, samahani. Unanunua vitu kutoka kwa muuzaji na wewe ni yule ananunua, kwa hivyo unaitwa mnunuzi au mteja. Sawa mwanafunzi, mnunuzi au mteja. Hapa kuna maneno mapya ambayo ningependa tujadiliane. Na hapa pia unaona ni sokoni. Ukiwa sokoni, kuna mambo mengi sana ambayo hufanyika. Unaweza kuja dukani, hapa dukani kuna bidhaa tofauti. Kuna siagi hapa ya kupaka kwa mkate, kuna unga wa ngano hapa, kuna unga wa mahindi hapa wa kupika ugali, kuna sherbeti hapa, ukitaka kunywa. Hapa kuna ratili, kwa hivyo ukitaka kupima vitu, kupimiwa vitu, pengine unataka unga wa ngano kilo moja, wanatumia ratili kupimia, watatumia ratili pia kupima unga wa mahindi, sawa? Kisha ukiwa sokoni pia kuna magari, magari makubwa, magari madogo. Hapa nina gari dogo, ndio hilo linatembea pale, linagurumishwa. Kuna gari dogo, kuna gari kubwa, magari yanapita yakienda kuchukua abiria, wanawapeleka kutoka mahali pamoja hadi pengine. Niwaulize wanafunzi, ukiwa sokoni kunaweza kuwa na ndege? Naam, ndege huwa inapita juu ya anga. Kwa hivyo ndege yaweza paa angani, inapita sokoni. Kwa hivyo ukiwa sokoni ukiangalia juu, ndege inapaa angani. Sawa mwanafunzi? Lakini haiwezi kutua pale sokoni, huwa tu inapita kule angani. Na je, ukiwa sokoni waweza kuona meli? Pengine kama meli, tuseme pengine kama kuna soko ile iko kwa kisiwa, kisiwa ni island. Kwa hivyo ikiwa soko lenu liko karibu na kisiwa, ndio utaona meli. Lakini masoko haya ya kawaida ambayo yanapatikana vijijini, sidhani waweza kukutana na meli. Kwa hivyo meli huwa ndani ya maji, bahari, ziwa, hapo ndio utapatana na meli. Kwa hivyo ukiwa sokoni, sidhani utaipata meli. Kwa hivyo ukiulizwa ni vyombo vipi vyapatikana sokoni, usitaje meli. Sawa? Utataja ndege ilipaa angani, magari ya wachukuzi ilikuwa yalikuwa yanapita yakiwa beba abiria. Sawa? Na pia kuna duka ambayo unapata bidhaa. Pia kuna mnada. Nimeandika hapa mnada. Mnada ni mahali ambapo mifugo huwa wanauzwa na pia wananunuliwa. Niko na baadhi ya wanyama hapa. Huyu ni nguruwe. Sawa? Huyu anaweza patikana kwenye mnada. Anauzwa na pia ananunuliwa. Pia kuna ng'ombe. Huyu ni ng'ombe kweli? Huyu ni punda. Sawa? Kuna punda, kuna kuku, na huyu sungura. Pia kuna matunda. Hapa niko na nanasi, na hapa niko na nyanya. Kwa hivyo kuna wanyama na kuna matunda. Na nimesema mahali ambapo kuna wanyama ni mnada, ambapo wanyama wanauzwa na wananunuliwa. Na kuna dalali pale. Dalali ni yule mtu ambaye anasema bei ya wanyama. Anaweza sema huyu mbuzi ni wa shilingi 10, huyu ng'ombe ni wa 6,000, huyu kondoo ni wa 10,000. Kwa hivyo anaelezea watu bei ya wanyama, kisha watu ambao wamekuja kununua wananunua. Anaitwa dalali. Kisha kuna mchuuzi. Kazi yake ni kutembeza vitu rejareja. Ushawaona hawa watu, wanapita sana sana kwa vijiji vyetu. Wamebeba kwenye boksi, wanabeba vitu vyao, kisha wanauza. Wakati huu wanauzia watu barakoa. Ushawaona?
wanaweka barakoa kwa pakiti kisha wanatembea, eh, barakoa kumi kumi, barakoa kumi kumi, alafu wewe unanunua. Hao wanaitwa wachuuzi. Kisha ukishanunua unapewa risiti. Risiti ni kitambulisho kwamba ushanunua, ili kujua kwamba hicho kitu ni halali. Sawa? Kisha ratili nimewaambia ni ya kupima vitu. Ratili ni ya kupima vitu, ndio hii hapa ratili ya kupima vitu. Mkokoteni ndio huu. Hapa mkokoteni tunasema ni mkwama au mkokoteni. Kuna ule mkokoteni wa kusukuma, yule wa kuchukua yuko mbele kisha anauvuruta. Lakini kuna mkokoteni mwingine tena, mtu ako nyuma na kisha anausukuma. Wacha niwaonyeshe kidogo. Lakini hii ni toroli, sawa? Kwa hivyo nimesema waweza kuisukuma ukiwa nyuma ama uweke mizigo kisha uivute hivyo, sawa? Ni hivyo sasa. Kwa hivyo ana pia kuna vibanda sokoni. Kuna mambo mengi sana ambayo yanaendelea sokoni. Kwa hivyo ukienda sokoni, jaribu kuangalia msamiati huu na uangalie, na kisha ukishauona ukumbuke kutunga sentensi na kutumia maneno haya katika lugha ama katika mambo yako, katika kuongea kwako kwa kila siku, tumia msamiati huu. Sawa wanafunzi? Kwa heri kwa sasa.